mchumba. Please, naomba unipe nafasi, naomba unipe nafasi. Mimi kila siku nakutumia message, yani unijibu, naomba unipe nafasi. Mimi hata leo naomba nionje kama mara moja. Wallahi. Wewe bwana, yani unaongea sana. Eh, hebu niangalie kwanza mimi mtoto nilipokuwa mzuri. Niangalie kwanza. Mtoto nalipo. Utaniweza kweli? Utanifresha kweli? Utanipa raha kweli wewe? Naomba unipe zigo remix please, mimi nitaweza. Kama nitaweza. Naomba unipe nombo please. Okay sawa, nakupa nafasi. Tukienda huko unifurahishe. Sio twenda kufika tena uweni unichafue chafue mimi sitaki tayo mambo. Subiri kwanza kaka. Ngoja kwanza nivute kitu changu ili nivae. How are you? Sasa hapa niko vibe njoo mtoto wa mama. A few moments later. Njoo mwanangu hapa njoo basi. Kuna mtu mwingine. Njoo. Mimi natumia hapa ujani kiboko ya kibamia. Ndio maana inanifanya nakuwa na ume mrefu. Kwani wewe unatumia nini? Kwani uke wako unakuwa una uteute alafu sio mkavu au unuki kama wale wengine kama ngonda chioma. Mimi natumia ujani heshima ya ndoa. Mbona vipi tena kuwa hivi? Naomba tubaki paka tumoro. Kubaki paka tumoro siwezi. Nakwenda kufunga mlango niondoke. No, chioma. Jani. Yaani mimi kwangu kushakucha sasa hivi mwanaume anatia aibu jamani huyu. Wewe baduli wewe. Hivi kwa leo ukojo hapo sasa hivi unashindwa kuingia ndani lakini wewe. Wife. Wife. Together forever. Choka. Hebu choku. Wife. I love you. I punguza sira my wife. I love you, we love each other. You get the point. If jurisdiction. Hivi mimi kwa nini naitia familia yetu aibu lakini kwa nini kila sehemu unatupaona unakojoa wewe? Na ndio maana tuna watoto nane. Yaani nikiona sasa pop na fair. I'm sorry. Nakojoa. Ya, nacho kubali mkangu wewe ni wife material. Ni mtu wa usafi. Kuna kama hivi unafagia unapiga deki. Ukiweza kupiga deki tunaenda shambani na mimi nakupiga deki. Wife. I love you too. Una supu nani? Tende. Tende nani? Tende baba. I love you too. Tende. Jodi. Shiga, tia barasa zako. Naingia mtende. Hii, lupo ijakata? Ijakata. Mbuka. Ni kazi ni? Nashikiriza. Kwewe ni my wife, wifi, hotspot spring. Mungu wakupi vyote, unajua. Amekupa reception, fantastic beauty. Amekunyuma akili ya kuchagua mumu, natoka na mpuzi kama mimi. Unanipenda vizuri, vizuri. Namba walitia. What? Chukua wise. Wewe ni wife. We've been together for 20 years. Okay. Namba ntolewa kadi yako ya benki. Kadi ya benki. Na wewe. Chukua. Chukua hii kadi ya benki. Mama. Hii password ni 13, 12. Jesus. Kami chume. I love you! You're my wife! Jesus! You're the only thing I have! What is your name? It's nothing to me. You know, go. Enjoy.
Password. Acha ujinga. Nimekuendekeza muda mrefu sana, umeanza vizuri ma password manini masiwi huko imekuachia, unataka password ya simu? Ukaeke supu basi huko nani? Sielewa kiasi hicho. Yeni pucho maji pucho, chupu chupu nitaje password. Ungekuwa maiti sasa hivi hapa. Usiniache pombe. Niache pombe, ni focus. Nimalize kibanda changu nani pale. Magufuli. Naacha pombe najenga magufuli. Sio nipata. Kwenye ukuta pale natia white skim wall putty. Kwenye dari natia nani magic gypsum board ya magic builders. Na focus. Hivi nimpa kadi ya benki. Mama nani? Huh? Vitu viko wapi? Ndani, umechukua vitu vya watu. Umechukua vitu vya watu au wewe unataka vitu vyetu? Ni mwizi. Vitu hatuna. Ah? Umesikia afu nimepata wazo. Wanda ungeenda pale kwa mama Neema pale wana friji. Hamna hata mlinzi. Ah? Na friji kwa vitu vibaya. Tena wanaogopa wezi. Ungeenda, nenda. Usiletee boya. Usiletee boya. Washinda ndo kuna kabati mundani. Kabati. Hii. Leo nganga kuingia kitenga kama unaweza kupata pens kali ya kuku. Eh. Kati biashara za utani hapo. Hii sio baba yako na sio ndugu yako. Sio bombe kaka kiboya boya wanangu sijumu kwaje mkoje yenyewe. Angalia follow yenyewe imefumuka na shona ta kufunika yenyewe. Sisi wangu ndaro tuna shida, hapa kiondoka huyu asubuhi anakuja mwenye nyumba. Haa? Umesikia hivyo na zuka aminu wanumeo nziyo toka asubuhi atujara. Amata kibubu mnoche kazi ya pesa mdani. Nafua kazi gani? Kazi? Haa? Utafuta kazi. Tumani kazi. Kana miangita mpana kazi, kuna kazi utafuta kazi. Kazi hatuna. Kwenye mafala kweli, nimechoma na uliangu, nimekuja umuwa na watu wenye mabwe gini. Haa? Ole. Ulivokuja hivi nimesuka, nikajua kwenye nyumba. Ungaliza kumbe mwezi. Aina na umandoi na usini. Kaka, ulishia mlango. Hahahaha!